a part of this whole. So in future na mpango ya kwamba nitakuja kuweka steering hapa. Nikishaweka steering hapa itapitisha shaft yake hapa hivi. Alafu itakuwa ikishika hapa road tie rods. Itakuwa zikishika hapa so that sihitaji kutumia hizi ma levers tena. Sababu sasa unajua hizi ndizo steering kwa sasa. Lakini nataka alafu nikishaweka steering hapa so that nitakuwa tu nina keti hapa juu alafu na operate ile kiti ilikuwa pale nishatoa, so nataka ni assemble kiti nyingine hapa yenye ambayo itakuwa permanent vizuri, and then steering itatoka hapa, mtu utakuwa unaishika tu kiketi hapo, unaishikia tu hapa, alafu mambo inakuwa iko tayari. Maliza kutengeneza tractor yangu, sasa inaweza, iko na uwezo wa kuvuta ile trailer. Na pale mbele nilipokuambia ndatengeneza hii trailer ipate kushikana vizuri, kile kitu nilichokuwa nikikuonyesha ndio hii hapa, ambapo ni spindle nimeshaiattach kwa trailer. Na unapoona hii ni lever, brake lever. Alafu nilikuwa nimekuambia kwamba ndakuwa nikiweka kiti, so kiti ndio hii nishamalizana nayo. So kilichosalia hapa ni kuweka cushion, alafu controlling levers ndio hizi hapa. So watu wanaviangalia trailer yenyewe nishaipakia mzigo tayari kuondoka kwenda mahali popote. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So tractor iko tayari kutembea, ijapokuwa huu mguu ndio umepata itilafu kidogo, imekata nozzle. Hiyo nozzle pale imeharibika, lakini nitakuwa nikireplace hiyo tube, alafu kisha baadaye tutakuwa tukishare pamoja zile video ambazo nitakuwa nikifanya kazi na hii tractor. So asanteni kwa kutazama na subscribe kwa hii channel Roti the Legend. Like, comment, kama una swali uliza, alafu tupate kuzidi pamoja. Asanteni sana. Kwa hiyo nishamaliza kufanya kazi yangu ya kulima vile nilikuwa nimesema pale mbeleni asubuhi nilipoanza. Nimetumia lisali moja unusu. Tinga ilikuwa na shida kidogo ya zile pins za kuconnect jembe, so ilibidi niende nilete hiyo pins zingine. So yale masaa ya kwenda kutengeneza pin nyingine na kuleta ndili ni gharimu, lakini si kuhesabu hiyo. Lakini kwa kazi yote kwa ujumla nimetumia lisali moja na nusu. Na hii shamba ambayo nimeilima
ni eka moja unusu. So kwa hivyo nishamaliza kulima, so ni kupata kusafiri moja kwa moja hadi nyumbani. So nisha disconnect jembe tayari, nishaiweka kwa tunye trailer. So jembe, shamba lenyewe ndo hili hapa. I pray, oh Lord.